Wafugaji katika eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, wanaiomba serikali waruhusu kulisha mifugo wao kwenye mbuga ya wanyama ya Tsavo, mashariki, baada ya ukame kukithiri katika eneo hilo. Wafugaji hao wanalalamika kuwa kuna uhaba mkubwa wa malisho na maji ya kuwanywesha mifugo wao, wakihofia kwamba njaa hiyo itawaua mifugo wao na hata watu. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Asa, Kone, Waldena, Bangale na vile vile Tarasa. Awajitayarishe. Haya. Gafeni hai. Kazias. Mkuwe na walimu wa kutosha na makubwa. Tumejaribu kuomba marangers na wale ambao wako karibu na sisi watusaidie ili tuingize ng'ombe apate manyasi ya kuishi ambao ifike na umri ya wakati ya mvua. Usalama wetu upande wa wildlife na wananchi ni kidogo sana, kwa sababu upande ya wildlife katika Tsavo East area zamani huwa ng'ombe wetu wanakaa na inakunywa maji sehemu za sabaki. Sasa hii imekatizwa vile wao wamekataza sisi hiyo area wanyama wetu isingie huku, na kuna corridor ambao ako karibu kilomita 20 kati ya Galana na Tsavo East.